I'm a faint. Mamose. Mamose. Nime kwa ajabu niangalia bag nipigie Mose simu. Bag yangu nasikia. Huku umefaint. Mama Mose. Nime kwa ajabu kidogo. Sija faint. Huku hapa. Nini mbaya basi? Sasa tufahamu. Mose ya misi. Mose wewe mwende mguacha nchukue bag. Achana, achana. Mwaka. Mama umekaa sana umetuletea nini? Nini? Ya. Just